أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين وأحمده فوق حمد الحامدين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للأنام المصطفى الأمجد والرسول المؤيد حبيبي إله العالمين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعدائهم ومنكري حقهم وفضائلهم من لدن آدم وحتى قيام الساعة إخوة الحضور السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد يكم حميدي من يزمه الله سبحانه وتعالى na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu mtukufu wa daraja bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad tukiwa katika muendelezo wa darasa zetu ambazo zinazohusu shubuhat zinazoelekezwa katika madhhab ya Shia Ithna Ashariya na tukiwa katika shubha ambayo itakuwa ni shubha nzito sana kuweza kuingizwa katika Uislamu kwa ujumla Nasema kuingizwa katika Uislamu kwa sababu shubha hii ijapokuwa imeelekezwa sana kwa mashia lakini shubha hii hii ipo hata katika madhhab ya ndugu zetu ahli sunnati wal jamaa kama ambavyo tutakavyoona Shubha ya tahriful Qur'an Katika darasa iliyopita tulijaribu kuweka baadhi ya nukta sawa ikiwepo swala la umuhimu wa Qur'an katika jamii ya Kiislamu nafasi ya Qur'an katika jamii ya Kiislamu na tukaeleza baadhi ya nukta Lakini katika darasa hii nadhani tutaingia katika maudhui yenyewe ambayo ni tahriful Qur'an. Na kama tulivyokariri katika darasa ambazo zilizopita ya kwamba neno lolote la Kiarabu huwa lina pande mbili. Upande wa kilugha lakini vile vile upande wa kiistilah. Kwa hivyo ili kuweza kujua uhalisia wa neno ni lazima neno lile lipite katika maana hizi mbili maana ya kilugha na maana ya kiistilah Sasa tahrif kama yalivyokuwa maneno mengine ya Kiarabu nalo vile vile limebeba pande mbili upande wa kilugha na upande wa kiistilah Na tutaeleza pande zote mbili
upande wa kilugha na upande wa kiistilah, kama ambavyo ilivyoelezwa katika vitabu mbalimbali. Tahrif bishai yani imalatuhu wal udulu bihi an mawdhihi ila janib. Unaposema haraftu shay'an, yani anqaltuhu min makanin ila makanin akhar, maana yake ni kwamba nakihamisha kitu kutoka katika sehemu nyingine, sehemu yake ya uhalisia, kukipeleka na kukiweka katika sehemu nyingine ambayo sio sehemu yake maalum. Wa tahriful kalam yani huwa tafsiruhu ala ghairi wajhihi. Unaposema ya kwamba haraftu al-kalama, taratan taqulu haraftu shay'a yani anqaltuhu min makanin ila makanin akhar, wa taratan taqulu haraftu al-kalama, haraftu al-kalama yani kama anavyosema huwa tafsiruhu ala ghairi wajhihi. Unaposema kwamba nimefanya taharif katika maneno yoyote, maana yake ni kwamba unayatafsiri yale maneno, unayaelezea yale maneno tofauti na yalivyokusudiwa katika maana yake ya asili, tofauti na vile ambavyo ilivyokusudiwa katika maana yake ya asili. Ai taawiluhu bima la yakunu dhahiran fihi ta'wilan min ghairi dalilin. Kwa maana kwamba unayaelezea, unayaawil, unayatafsiri yale maneno kwa tafsiri ambayo si yake, tena tafsiri ambayo haiegemei na wala haitegemei dalili ya aina yoyote. Na maana hii tunaporejea Qur'an, kitabu cha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunamkuta Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea juu ya kupatikana kwa maana hii alipokuwa akisifu au akielezea hali ya Mayahudi. Anasema minal ladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi. Mwenyezi Mungu anaelezea hali ya Mayahudi, anaelezea tabia ya Mayahudi, ya kwamba Mayahudi walikuwa na desturi gani na walikuwa na mchezo gani katika vitabu vya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walikuwa wana tabia ya kwamba wanajua kwamba hiki kitu kiko namna hii, hili neno maana yake ni hii, lakini kwa maksudi kabisa, ili kutimiza dhamira zao na malengo yao, Mwenyezi Mungu anasema minal ladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi, yani miongoni mwa wale ambao ni Mayahudi walikuwa wana tabia ya kubadilisha maana asili ya maneno ambayo yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi. Ash-Sha'rani, moja katika wanazuoni wa kiahli sunnati wal jamaa, anasema ya kwamba al-muradu min al-mawadhi'i, al-muradu min al-mawadhi'i, makusudio
ya mawadhi ambayo Mwenyezi Mungu aliyoizungumza, ya kwamba minalladhina hadu yuharrifuna alkalima an mawadhihi, anasema hiya almaani walmaqasid ay la yahmiluna alalfaz ala maaniha adh-dhahira minha bal yuawwilunaha ala wujuhin ba'ida. Yani anasema Mwenyezi Mungu aliposema ya kwamba Mayahudi walikuwa wana tabia ya kubadilisha baana ya maneno ya Mwenyezi Mungu, ni kwamba anasema almuradu min almawadhi' hiya almaani walmaqasid, mawadhi' iliyokusudiwa. Yuharrifuna alkalima an mawadhi'ihi, mawadhi' iliyokusudiwa hiya almaani, ni maana ya yale maneno ambayo yaliyoteremka, ni makusudio ya yale maneno ambayo yaliyoteremshwa. Qur'an ina alfaz na ina maani, imebeba pande mbili, alfadhun wa maani. Matamko imebeba maneno, lakini vile vile imebeba maana. Sasa Mayahudi, mchezo ambao waliokuwa wanaucheza sio kwamba walikuwa wanabadilisha maneno, bali walikuwa wanabadilisha maana. Yuharrifuna alkalima an mawadhi'ihi. Na moja katika wanazuoni wa at-ta'ifa al-haqqa wal-firqati al-muhiqqa Shia ithna ashariya al-allama at-Tabrasi, katika tafsiri yake majma'u al-bayan juzu ya tatu ukurasa wa 173, anaelezea hii aya. Anasema yuharrifuna alkalima an mawadhi'ihi ay yufassirunahu ala ghairi ma unzila, kwamba wale Mayahudi ambao walikuwa wanabadilisha maana ya aya za Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kwamba walikuwa wanazitafsiri kwa maana ambazo Qur'ani ile haikushuka kwa maana ile. Qur'ani imeshuka kwa maana hii, lakini wenyewe wanaleta maana yao inayoendana na inayokidhi dhamira zao na matakwa yao. Wanaitafsiri kwa ajili ya kukidhi matakwa yao mbalimbali. Al-Imam al-Baqir Muhammad ibn Ali, kutoka katika familia na kizazi cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ana maneno mazuri kuhusiana na mchezo mchafu ambao waliokuwa wakiucheza Mayahudi, lakini vile vile mchezo mchafu ambao waliokuwa wakiucheza baadhi ya watawala waliokuja kukalia dola za Kiislamu, ambao hawakuwa na malengo sahihi, hawakuwa na malengo mazuri katika kuiongoza dini ya Mwenyezi Mungu na katika kuwaongoza Waislamu. Al-Imam al-Baqir salawatullahi wa salamuhu alayhi anasema wa kana min nabdhihimul kitab an aqamu hurufahu wa harrafu hududahu fahum yarunahu wala yar'aunahu wal juhalu yu'jibuhum hifdhuhum lirriwaya wal ulama'u yuhzinuhum tarkuhum lirriaya. Maneno mazuri kutoka kwa al-Imam al-Baqir salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Na hii riwaya yake inatupatia taswira juu ya mabadiliko ambayo yaliyokuwa yanafanywa kuhusiana na maana halisi za Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema wa kana min nabdhihimul kitab, ilikuwa katika kule kukitupa kile kitabu cha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kwamba walibadilisha aya za Mwenyezi Mungu, sio kwamba walileta aya zile za Mwenyezi Mungu wakazichakachua, la bali anasema al-Imam al-Baqir an aqamu hurufahu wa harrafu hududa, walizisoma aya za Mwenyezi Mungu kama zilivyoteremka, walizihifadhi aya za Mwenyezi Mungu kama zilivyoteremka. Lakini kosa walilofanya nini? Asema an aqamu hurufahu wa harrafu hududa, al-hudud bima'na al-ma'ani wal-maqasid, ya kwamba walizilinda zile herufi zao, walizisimamisha herufi za Qur'an, alfadhi za Qur'an, wakazitetea, wakazisoma kama zilivyoteremka, wa harrafu hududa. Lakini maana ya Qur'an wakawa wana tabia ya kuzipindisha pindisha. Huu ndio mchezo ambao ulikuwa ukichezwa. Fahum yarunahu, wanaipokea Qur'an, wala yaraunahu, wala hawaichungi kimaana. Wanaipokea kialfaz, matamko ya Qur'ani wanayalinda, matamko ya Qur'ani wanayatetea, lakini maana ya Qur'an wanaipindisha pindisha vile ambavyo inavyoendana na matakwa yao, ili waweze kuwapotosha Waislamu na kuipotosha Qur'ani na dini ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mifano iko mingi ambayo iliyotokea katika kuipotosha Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano mzuri ni ule mfano ambao unaotolewa au unaopigwa kuhusiana na Samra ibn Jundub. Samra ibn Jundub, moja ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ambaye kisa chake kidogo kinachonukuliwa kwamba albwana huyu alikuwa na mtende mbele ya nyumba yake. Mtende ule, la afwan, bwana huyu alinunua mtende ambao ulikuwa katika nyumba ya moja ya maanswari wa Madina. Baada ya kununua ule mtende ambao uko mbele ya nyumba ya yule ansar, bwana yule ikawa kila anapoenda kutizama mtende wake, akawa anaingia tu katika ile nyumba au katika geti la yule ansar pasi na kugonga hodi. Yule ansar akampelekea mashtaka bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kwa kuwa ndiyo hakimu. Alipompelekea mashtaka bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, akamuita Samra ibn Jundub, akamwambia, Samra, nimepokea mashtaka yako kutoka kwa sahaba mmoja, analalamika ya kwamba kila unapoenda kutizama mtende wako huwa unaingia pasi na kugonga hodi, wakati ambapo pengine ahli na familia ya sahaba huyu wanakuwa wamekaa kwa raha zao katika nyumba yao, kwa sababu hakuna anayewabughudhi.
familia kama ni wanawake wanakaa pasi na hijabu kwa sababu wako kwao. Sasa mara nyingine unaingia unawapa tabu ile familia ya sahaba huyu. Sasa nakuomba ule mtende niuzie mimi. Halafu mimi nakudhamini mitende mitatu, mtende mmoja ulioko wapi? Peponi. Samra akakataa ofa ile iliyotolewa na bwana mtume sallallahu alayhi wa ali. Mara ya pili mtume sallallahu alayhi wa ali akamwambia, nakudhamini mitende miwili badala ya huu mtende wako ambao upo duniani, mimi nakudhamini mitende miwili ya peponi. Samra akakataa, akasema mimi nautaka huu ambao uko hapa hapa duniani, sina haja ya kusubiri huu ambao uko peponi. Ndio maana yake, yani maneno yake hayo. Bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, basi Samra, mimi ninakudhamini mitende hii mitatu ambayo iko peponi, lakini niuzie huu mtende wako ambao uko hapa duniani. Samra akakataa. Bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaona huyu ni mpumbavu, akaamrisha masahaba zake, akawaambia, nendeni mkaukate huo mtende ambao uko katika nyumba ya Ansar na ambao ni mtende wa Samra. Halafu akatoa kaida, la dharara wala dhirara fil Islam. Akaamrisha mtende ukakatwe, na mtende ukawa umekatwa. Halafu akawaambia Waislamu ya kwamba, la dharara wala dhirara fil Islam, hakuna madhara wala hakuna kudhuriana katika Uislamu, kwa kisa tu kwamba mimi nina kitu fulani uanze kuwanyanyasa na kuwadhuru Waislamu wengine. Mtende ukaamrishwa kukatwa, na ikawa yeye ndio sababu ya kaida hii kuwepo mpaka hii leo inafanya kazi, kaida hii ambayo ipo katika milango ya kifithi na kisheria. Sasa Samra katika utawala wa Muawiya ibn Abi Sufyan, bwana huyu aliitwa na Muawiya baada ya kujulikana kwamba ni mtu ambaye ana uadui sana na Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Halafu vile vile alikuwa na mchezo wa kutengeneza tengeneza hadithi za bwana mtume sallallahu alayhi wa ale na kuzinisabisha na bwana mtume wakati sio hadithi za bwana mtume sallallahu alayhi wa ale. Muawiya akamuita, kuna aya mbili. Aya ya kwanza ni kwamba, wa minan nasi may yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa fil akhirati wa huwa aladdul khisam. Na aya nyingine ni ile ayatul mabit, wa minan nasi may yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah. Muawiya alipomuita Samra akampa ofa ya kwamba, Samra, tizama, bwana huyu alikataa mitende ya peponi, lakini tizama ofa alizopewa na Muawiya ibn Abi Sufyan. Akaambiwa, Samra, mimi nina shida, nataka aya hii ambayo iliyoshuka kuhusiana na maadui wa Ali ibn Abi Talib uifanye kwamba ndiyo aya iliyoshuka kwa ajili ya Ali, na aya iliyoshuka kwa ajili ya Ali ibn Abi Talib uifanye ndiyo aya iliyoshuka kwa adui wa Ali ibn Abi Talib. Wa minan nasi may yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya, ni aya iliyoshuka kuhusiana na maadui wa alimamu Ali ibn Abi Talib. Sasa Samra anaambiwa na Muawiya ya kwamba hii aya ifanye na itengeneze mazingira ijulikane kwamba imeteremka kuhusiana na nani? Na Ali ibn Abi Talib. Halafu nakupa nini? Nakupa dinari 100. Samra akakataa. Muawiya akamwambia, nakuongezea dinari 200. Akakataa. Akaambiwa, nakupa dinari 300. Samra akakubali. Aya hiyo akaiweka kwamba ni aya na sababu yake ya kuteremka nani? Ni Ali ibn Abi Talib alayhi salam.
Halafu ile aya wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardhatillah, aya iliyoshuka kuhusiana na Ali siku aliyolala katika kitanda cha bwana mtume sallallahu alayhi wa ale, Samra akaibadilisha ikawa imeshuka kwa nani? Kwa Abdurrahman ibn Muljim al-Muradi qatil Ali ibn Abi Talib alayhi la'inullah. Akaifanya aya ile eti imeteremka kwa Abdurrahman ibn Muljim, na dharba ile ikawa inasifika kwamba ni dharba ambayo mpigaji hakutaka isipokuwa radhi za Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samra akabadilisha na ikawa ni mtindo wake kuichezea Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anabadilisha maana, anabadilisha sababu za kuteremka aya, ili mradi tu ya kwamba matakwa yake yaweze kutimia. Sasa hii ndio maana ambayo al-Imam al-Baqir alayhi afdalus salati wassalam anaizungumza, bali mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alishaizungumza na kuwakataza watu kufasiri Qur'an kwa namna ambavyo wewe unavyotaka ili tu matakwa yako yatimie. Hiyo inaitwa ni tahrifun. Bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema ya kwamba kathura alayya al-kadhaba, waongo wamezidi katika kipindi changu. Faman kadhiba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Na katika hadithi nyingine bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, man fassara al-qur'ana bira'yihi falyatabawwa maq'adahu minan nar. Ya kwamba mtu atakaye itafsiri Qur'ani kwa rai yake, kwa matakwa yake, vile anavyoona kwamba tafsiri hii ndiyo itakayokidhi mahitaji yangu na matakwa yangu, bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema falyatabawwa maq'adahu minan nar, ajiandalie makazi yake kwamba yatakuwa ni katika moto wa jahannam. Aljuhal yu'jibuhum hifdhuhum lirriwaya, watu wajinga siku zote wanapenda sana kudhibiti kuhifadhi alfaz, lakini ulama linawahuzunisha sana kupotea maana ya zile riwaya ambazo zinazohifadhiwa. Unahifadhi riwaya lakini unahifadhi na maana yake vile. Sio kwamba unahifadhi riwaya halafu maana ya ile riwaya inatupwa pembeni, unaitafutia maana nyingine ile riwaya, bali unatakiwa kuhifadhi riwaya, unahifadhi na maana ya ile riwaya ili uweze kubalance na iweze kwenda sambamba katika kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu na mtume wake bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa Muhammad. Hiyo kwa kifupi ilikuwa ni taarif ya at-tahrif kilugha. Tahrif kisheria ni pana, na wanazuoni wamezungumza maana nyingi, takriban zimefika mpaka maana saba tahrif. Mara nyingine at-tahrif bimadlul al-kalam, ambayo ni at-tafsir bir-ra'y, unahamisha, unabadilisha maana ya maneno, na ambayo tumesema hiyo ndiyo tafsiri ya rai, yani unaitafsiri Qur'ani kwa rai yako wewe. Wa huwa manhiyun 'an an-nabiy al-akram sallallahu alayhi wa alihi, na maana hii imekatazwa na imekemewa na bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi katika hadithi tuliyoisoma, man fassara al-Qur'ana bi ra'yihi falyatabawwa maq'adahu minan nar.
Bwana Mtume kaikemea na kaikataza maana hii ya kuweza kuitafsiri Qur'ani kwa rai zako wewe. Vile unavyoona kwamba rai hii ndiyo itakayokidhi mahitaji yangu, unaitafsiri Qur'ani. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameikemea maana hiyo. Maana ya pili ambayo wanaieleza, na mimi nitaeleza kwa haraka haraka, at-tahriful mawdhi'i. Tahriful mawdhi'i ni ile inayozungumziwa kwamba kubadilisha au kuitoa aya au kutoa kalima, neno, kipande katika aya, unaenda unakiweka kitu sehemu nyingine, tofauti na vile ilivyoteremka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nayo taarifu hii kama wanavueleza ni batilun liannaha mukhalifatan liqiraati almahuda lada jamhuri almuslimin. Taarifu hii vile vile ni batil, haiwezi kuingia katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu maana hiyo na taarifu hiyo inakingana na kisomo kilichozoeleka katika jamhuri ya Waislamu. Qur'ani iliyopo ni wazi ndiyo Qur'ani iliyoshuka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mpangilio uliopo ni mpangilio ambao Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye ndiye aliyeupangilia. Hawezi akaja mtu akaipangilia Qur'an tofauti na ilivyopangiliwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mpangilio wa kisura, kwamba sura fulani aiweke sehemu gani, iwe ni sura ya ngapi, ni mpangilio aliyoweka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Hakuna mtu mwenye mamlaka ya kuja kubadilisha utaratibu uliowekwa. Yeye akapanga utaratibu wake na akaunisabisha kwamba huu ndio utaratibu wa Qur'ani. Hakuna mtu mwenye mamlaka hayo zaidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Vile vile taharifu nyingine inayozungumzwa ni at-taharifu lahji. Taharifu lahji ni taharifu ya kilahaja. Tunajua ya kwamba katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ale kulikuwa na makabila tofauti. Na Qur'an ilipokuwa ikishuka, baadhi ya Makuraish, ya makabila ya Kikuraish, walikuwa wanaisoma Qur'an kwa mujibu wa lahja yao ya kikabila inavyoruhusu. Jambo hili la at-tahrifu lahji lina sehemu mbili. Mara nyingine wale Makuraish na yale makabila ya Kikuraish yanaisoma ile Qur'ani kwa mujibu wa lahja yao, ma'a baqa'i bunyatil Qur'an, pamoja na kusalia lile umbile la ile aya ya Qur'an. Wasitoe ile aya ya Qur'an wakaipeleka katika umbile la kikabila yao, bali wanasoma kwa lahja ya kabila yao pamoja na kubaki lile umbile la ile aya ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana hii ya taharif haina matatizo, na wanazuoni wa pande zote mbili, ahli sunnati wal jamaa pamoja na Shia Ithna Ashariya, wamezungumza na wamejuzisha. Na ndio maana kukawepo baadhi ya qiraati mbalimbali kutokana na lahja za yale makabila ambayo yaliyokuwepo katika zama za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ale, wakati wa kuteremka Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unakuta baadhi ya makabila au baadhi ya qiraa wanaposoma mfano wa suratu Wadh-Dhuha wanaisemaje? Wadh-Dhuha. Hii ni qiraa.
haina tatizo, kwa sababu pamoja na kuwepo kiraa hii, lakini lile umbile la aya, umbile la Qur'ani limebaki vile vile. Imebaki ni wadhuha. Wewe ulichokuja kukifanya ni kwamba umesema wadhuhe, lakini umbile ni lile lile. Hii inahesabika kwamba ni taharifu, lakini ni taharifu ambayo haina matatizo na imepatikana katika Qur'ani. Taharifu nyingine au upande wa pili wa at-taharifu lahji ni ule unaozungumzwa ikiwa fima idha kana mughayiran limaana al-aya. Taharifu hiyo itakapokuja ikawa ina lengo la kubadilisha maana ya aya, maana ya neno ikabadilisha umbile la aya, wanazuoni wakasema taharifu ya aina hii haifai na haijawahi kutokea katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni aina ya pili. Aina ya tatu ya taharifu. Aina ya nne asema ni at-taharifu bitabdili al-kalima. Hiyo yote ni maana ya kiistilah. At-taharifu bitabdili al-kalima. Kufanya taharifu kwa kubadilisha neno. Kivipi? Yaani kwamba katika Qur'an kuna neno fulani. Mfano kama ambavyo wanavyotolea mfano wanazuoni wa ulumu al-Qur'an wanapozungumzia mabahati haya, ya kwamba unakuta katika Qur'an kuna neno al-alim, sifa hii ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna neno al-hakim, sifa ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na jina la Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wanasema ya kwamba ukabadilisha neno, umekuta aya mwisho wake imekuja ikataja wallahu aliyun hakimun. Wewe ukaja ukasema wallahu aliyun alimun badala ya nini? Badala ya hakimu. Yani sehemu ya hakimu ukaweka alimu, na sehemu ya alimu ukaweka nini? Ukaweka hakimu. Maana hii wanazuoni wa pande zote mbili, muhakikin, wanasema ya kwamba maana hii haifai kutokea katika Qur'an, na itaingia katika neno la Mwenyezi Mungu yuharifuna al-kalima an mawadhi'ihi, takuna badilisha, kwa hivyo haifai. Lakini wapo ambao walioenda katika upande wa ndugu zetu ahli sunnati wal jamaa wakasema jambo hilo linafaa, kwa sababu ni maani alfadhun mutaradifa, alimun hakimun. Bali baadhi wakaenda wakasema haina hata shida, unaweza ukaweka aya inayozungumzia adhab ukaiweka sehemu ya aya inayozungumzia nini? Neema, na haina tatizo. Lakini hiyo ni kwa nani? Kwa baadhi ya wanazuoni ambao ni wa ahli sunnati wal jamaa. Maana nyingine ya kiistilah iliyokuja katika masala ya taharif ni at-taharifu biziyada. At-taharifu biziyada ligharadhi al-idhah wa raf'i al-ibham min lafdhi al-aya la 'aqidatan bi annaha min an-nass al-qur'ani. At-taharifu biziyada, taharif kwa kuleta ziyada juu ya maneno ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa lengo la kuiweka wazi aya ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala
kwa lengo la kuitafsiri aya ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, la aqidatan bi annaha min an-nassi al-Qur'ani, sio kwa kuwa na itikadi ya kwamba neno lile unalolizidisha ndiyo itikadi ya kwamba neno lile ni katika Qur'ani, pasina kuwepo itikadi ya namna hiyo. Bali maneno ambayo uliyoyaingiza umeyaleta mimbabi tafsir, mimbabi al-idhah, ni kwa lengo la kuiweka wazi ile aya. Na mambo haya yametokea katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na baadhi ya wanazuoni wa pande zote mbili jambo hilo wanaliona ya kwamba sio jambo ambalo ni baya, maadamu tu kwamba jambo lile au kuzidisha kule ile ziada haihesabiki kwamba ni katika Qur'an. Unaweza ukaisoma Qur'an, ukaisoma aya, kabla ya kumaliza ile aya ukaikata katikati ukaweka ziada fulani, ile ziada ikawa inahesabika kwamba ni katika kuisherehesha aya, ni katika kuitafsiri aya, sio kwamba ile ziada ni katika Qur'an. Jambo hili limetokea, na jambo hili wanazuoni wanasema la ba'sa bihi, halina ubaya wa aina yoyote, kwa sababu jambo hili lilikuwepo tangu enzi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kama ambavyo baadhi ya mufassirin wanavyonukuu katika vitabu vyao, kama Jalaluddin Suyuti katika kitabu chake Ad-Durrul Manthur fi at-tafsir bil ma'thur, anapoizungumza aya ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka mir rabbik, kuna ziada ambayo ameiweka. Halafu anasema akinukuu riwaya ya kwamba namna hii ndivyo tulivyokuwa tukisoma katika zama za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ale. Ziada aliyoiweka ni ipi? Asema fi anna aliyan amiral mu'minin. Hii ziada fi anna amir, fi anna aliyan amiral mu'minin, ni ziada, lakini sio katika Qur'an, sio katika mambo ambayo yaliyoshuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala na yakahesabika kwamba ni Qur'an. Bali hii ziada imekuja ni kwa lengo la kuitafsiri Qur'an, kwa lengo la kuielezea Qur'an, kwa lengo la kuiweka wazi aya ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema la ba'sa bihadha al-ma'na ma'a iltizami shart, hakuna ubaya lakini pamoja na kulinda sharti, sharti ambalo ni kwamba ziada ile isihesabike nini, ni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na ni katika Qur'ani. Lakini ikiwa itahesabika kwamba ile ziada inayopatikana ni katika Qur'ani, basi jambo hilo na maana hiyo itakuwa ni marufuku na ni mamnu, bali ni muharramun kuweza kutokea katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana nyingine ni at-taharifu bin naqsi, ni kusema ya kwamba hii Qur'ani tulionayo imevamiwa na mikono isiyokuwa salama, na vile ilivyoshuka katika zama za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ale haiko vile tena. Kuna mikono isiyokuwa salama imeivamia hii Qur'ani na kudai ya kwamba kuna baadhi ya aya hazipo katika Qur'ani ambazo zilikuwepo. Kwa hivyo kukaja tuhuma ya kwamba Qur'ani tuliyokuwa nayo inatuhumiwa kwamba ni Qur'ani pungufu. Na nukta hii ndicho kitovu cha bahthi yetu sisi, kuzungumzia upungufu wa Qur'an au madai ya kuwepo mapungufu katika nini, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madai haya
ni madai ambayo yaliyopatikana katika Uislamu. Baadhi ya watu wasiokuwa waadilifu na munsifini wanatuhumu madhhabi ya Shia Ithna Ashariya Imamia ya kwamba wanaamini Qur'ani iliyopo katika mikono ya Waislamu ambayo ipo kati ya majalada mawili, hii Qur'ani ni pungufu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwepo kitabu kimoja tu katika madhhabi ya Shia Ithna Ashariya. Mtunzi wa kitabu kile alipoandika akaita kile kitabu ni Faslul Khitab fi Tahrifi Kitabi Rabbil Arbab, ambaye ni Al-Hajj Nuri. Kwa kuwepo kitabu hiki, baadhi ya wasiokuwa munsifin moja kwa moja wakaiegemeza na kuitumia fursa ile kuweza kuwatuhumu Mashia ya kwamba nyinyi mnadai kwamba Qur'ani yenu ina mapungufu. Na Qur'ani tuliyokuwa nayo sisi sio ile Qur'ani iliyochuka wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi, bali Qur'ani hiyo imeivamiwa na mikono isiyokuwa salama na hatimaye kupindisha pindisha na kutoa baadhi ya aya ambazo zilizokuwepo sasa hivi hazipo. Wakasahau ya kwamba kilichotokea katika madhhabi ya Shia, kuwepo mtunzi mmoja ambaye ni ikhbari katika ikhbariyin, katika watu ambao yatamassakuna bil ahadith almawdhu'a wa ghairi almawdhu'a, wakasahau kwamba kupatikana kwa mtu wa namna hiyo vile vile katika upande wao alipatikana mtu mfano wao, alipatikana mtu mfano wa Al-Haji Nuri. Mtu yule ambaye alikuja akaandika kitabu kinachoitwa Al-Furqan fi Tahrifil Qur'an. Al-Furqan fi Tahrifi Al-Qur'an, ubainifu katika kuonesha kwamba Qur'ani imepotoshwa. Huyu ni alim na alikuwa katika nchi ya Misri. Alitunga kitabu hiki na kitabu kikasambazwa katika mwaka wa 1948 sawasawa na mwaka 1367 hijria. Kitabu hiki kilisambazwa kikaangukia katika mikono ya watu wengi, kikaenea katika nchi ya Misri na nje ya Misri. Kabineti ya ulama wa Al-Azhar al-Sharif walipopata habari hizi wakaungana wakaifuata serikali ya Misri, wakaiomba serikali ile iwape kibali cha kuweza kunyang'anya kopi zote ambazo zilizosambazwa za kitabu kile. Serikali
ikatoa kibali kile, kwa sababu hauza ya Al-Azhar al-Sharif ni hauza mu'tarafa alamiyan, ni hauza ambayo inayokubalika kimataifa, ni hauza kubwa ya ndugu zetu Ahli Sunnah wal Jamaa. Wakapewa kibali kile na hatimaye wakao wamepora zile kopi zote zilizokuwa zimeangukia katika mikono ya jamii. Lakini jambo lile lilibadilisha hali halisi? Halikubadilisha. Wanazuoni wa Al-Azhar wakapiga kelele, kama ambavyo walivyopiga kelele wanazuoni wa wapi? Wa hauza ya Najaful Ashraf, kufuatia kuwepo kitabu cha Faslul Khitab fi tahrif kitab Rabbil Arbab cha Al-Haj Nuri ambaye aliyekiandika. Kwa hivyo kuwepo vitabu hivi viwili haina maana kwamba ndiyo rai ya wanazuoni na ndiyo rai ya kundi lile. Kuwepo kitabu Faslul Khitab katika ulimwengu na katika madhhabi ya Shia sio kwamba alimu yule na mwanazuoni yule ndiye ambaye ni kielelezo cha Mashia, wala sio msemaji wa madhhabi ya Shia. Na vile vile kuwepo kitabu cha al-Furqan fi tahrif al-Furqan au fi tahrif al-Qur'an haina maana kwamba yule mtunzi ambaye ni al-Khatib, haina maana kwamba huyo mtunzi ndiye msemaji wa madhhabi ya Ahli Sunnah wal Jamaa, bal madhhabi ya Ahli Sunnah wal Jamaa na madhhabi ya Shia itna sharia wote walisimama kidete katika kuwapiga vita wale ambao walioandika vitabu vile, wakinisabisha Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba ina mapungufu, na walipingwa vikali kama ambavyo baadhi ya barua ziliandikwa, risala mbalimbali ziliandikwa, vitabu viliandikwa kwa lengo la kupinga kitabu cha Faslul Khitab, na vile vile vitabu viliandikwa kwa lengo la kupinga kitabu cha Al-Furqan fi tahrifil Qur'an. Kwa hivyo hiyo ni maana ilikuwa ya kilugha na maana ya kisheria kuhusiana na kadhia ya tahriful Qur'an, ili ya kwamba tunaposema hii Qur'an imepotoshwa tuwe na elimu kwamba imepotoshwa kivipi. Imepotoshwa kilugha au imepotoshwa kiistilah? Imepotoshwa kilugha kwa maana ya kwamba maana yake yamepotoshwa, au alfadhu vile vile zimepotoshwa? Ilikuwa ni maelezo ili tuweze kuwa na elimu na tuweze kuwa na ubainifu kuhusiana na tuhuma hii ambayo inaelekezwa katika madhhabi ya Shia Ithna Ashariya Imamia, ya kwamba wanaitakidi ya kuwa Qur'an iliyopo katika mikono ya Waislam sio Qur'ani salama, bali ni Qur'ani ambayo iliyopotoshwa na kuna baadhi ya aya ambazo hazipo. Hiyo ni tuhuma ambayo ni tuhuma tasa, kama ambavyo tutakavyoeleza rai za wanazuoni wa Kishia Ithna Ashariya Imamia kuhusiana na kadhia ya tahrifu al-Qur'an, na wanaizungumza vipi hii Qur'ani ambayo ipo katika mikono ya Waislamu wote, Qur'ani ambayo inayozunguka katika nchi zote za Waislamu, Qur'ani ambayo inayosomwa na Waislamu wote, wanaizungumza vipi wanazuoni wale. Halafu katika upande mwingine tutaelezea ni ipi rai ya wanazuoni wa Ahli Sunnati wal Jamaa kuhusiana na tuhuma hii inayoelekezwa kwa Shia Ithna Ashariya Imamia. Lakini vile vile tutupe mwanga kidogo tu kuhusiana na vitabu vya ndugu zetu Ahli Sunnati wal Jamaa ambavyo vimejaa
aya mbalimbali zinazohesabika kwamba zilikuwepo katika Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini leo hii kila tukifungua misahafu tuliyokuwa nayo aya zile hazionekani, kama ayatul rajmi, ayatul radhaatil ashra na aya zingine ambazo zilipotea katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo tutakavyoona katika darasa zijazo. Nas'alullaha launa wa tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu tawfiqi wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.